Alipokea mali na kanyusha mpira ambao umejaa moja kwa moja katika net. What a goal! Inawapelekea salamu ilingine, salamu kwa Sili National, kwa Mastaz wanahitaji kwenda AFCON. Alipokea mali na kanyusha mpira ambao umejaa moja kwa moja katika net. What a goal! Inawapelekea salamu ilingine, salamu kwa Sili National, kwa Mastaz wanahitaji kwenda AFCON. Bendera ya Tanzania ipo juu wakati huu ndani ya Yomoso Crew. Walifanya mzao wenyewe. Zanzibar Finest alipiga kwanza, mpira wa pili Zanzibar Greatest akaenda kuweka ndani ya net. What a mission, what a plan! Ulimkuta mpira katika njia. Bendera ya Tanzania ipo juu wakati huu ndani ya Yomoso Crew. Walifanya mzao wenyewe. Zanzibar Finest alipiga kwanza, mpira wa pili Zanzibar Greatest akaenda kuweka ndani ya net. What a mission, what a plan! Ulimkuta mpira katika njia. Baka Media, subscribe ili uwe kwanza kupata taarifa zetu. Alipokea mali na kanyusha mpira ambao umejaa moja kwa moja katika net. What a goal! Inawapelekea salamu ilingine, salamu kwa Sili National, kwa Mastaz wanahitaji kwenda AFCON. Alipokea mali na kanyusha mpira ambao umejaa moja kwa moja katika net. What a goal! Inawapelekea salamu ilingine, salamu kwa Sili National, kwa Mastaz wanahitaji kwenda AFCON. Bendera ya Tanzania ipo juu wakati huu ndani ya Yomoso Crew. Walifanya mzao wenyewe. Zanzibar Finest alipiga kwanza, mpira wa pili Zanzibar Greatest akaenda kuweka ndani ya net. What a mission, what a plan! Ulimkuta mpira katika njia. Bendera ya Tanzania ipo juu wakati huu ndani ya Yomoso Crew. Walifanya mzao wenyewe. Zanzibar Finest alipiga kwanza, mpira wa pili Zanzibar Greatest akaenda kuweka ndani ya net. What a mission, what a plan! Ulimkuta mpira katika njia. Baka Media, subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.